Mabibi na mabwana, tumewasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na shirika la ndege la Kenya la kukaribisha Nairobi. Right, karibu tena katika ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Karibu kwa habari za sasa. Mwigizaji Makoha azungumza kwa mara ya kwanza tangu azikwe mkewe. Awashukuru wa Kenya kwa usaidizi waliompa. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa tuanze tu. Alphonse Makoha wa vioja mahakamani amewashukuru mashabiki kwa uungaji mkono baada ya mazishi ya mkewe Purity Wambui. Makoha aliandika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza tangu alipompoteza mkewe Wambui. Hata hivyo, wawili hao walioana mwaka wa 1993 ama ukipenda 1993, na ndoa yao ya miaka 30 walibarikiwa na binti watatu, sekunradhi, binti wanne ambao ni maridari sana. Mkewe Makoha aliugua saratani na Jumamosi Juni moja, baada ya kupambana na hali hiyo kwa muda mrefu aliamua kuiaga dunia. Sasa Makoha alienda kwenye mtandao ya kijamii kuwashukuru watu kwa kusimama naye wakati wa msiba huo. Alishiriki picha zinazoonyesha akiomboleza mkewe mpendwa wakati wa mazishi, na akaandika namna ninavyonukuu: asante watu wangu wema, Mungu awabariki sana. Hata hivyo, chapisho hilo lilipata sapoti kubwa kutoka kwa mashabiki waliomfariji na kumtakia kila la heri. Labda tu nisome ujumbe za raia wawili. Wa kwanza anasema kwamba jipe moyo bwana, kila kitu kitakuwa sawa, roho yake ipumzike kwa amani. Mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuitia nguvu familia yako. Ni mwisho wa habari hizi fupi, lakini usiende mbali, maana tunazidi kuja na habari zingine kuhusiana na hili na pia habari zingine zozote zitakazotokea. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.